viongozi na wananchi katika kaunti za Trans Nzoia na Pokot Magharibi wanaotaka waandalizi wa mkutano BBI kuwapa wananchi muda wa kutosha wakati wa mkutano huo tarehe 21 mwezi huu mjini Nakuru ili kuangazia vilivyo na waathiri wakazi wa eneo la Bonde la Ufa. Viongozi na wakazi kutoka eneo la Bonde la Ufa wanasema kwamba eneo hili lina umuhimu mkubwa kwa wakulima na wakazi ambao wanaishi katika eneo hili. Hivyo basi wale waandalizi wa mkutano wa BBI ni lazima wapatie wakazi na viongozi kutoka eneo hili muda wa kutosha wa kuzungumza wakati wa mkutano huo mjini Nakuru. Kuna wengine wanafikiri watu ya North Rift watapiga kelele. Sisi governor tuko in charge, senator tuko in charge. Hiyo ni fiction na imagination ya watu fulani. Ni mbaya sana kwa idol because you can really easily imagine vitu mbaya sana. Labda una TV tuko utapiga na kumwaga mambo mbaya hayasaidii nji. Nilikuwa na bahati juzi kuonana na kukutana na kiongozi wa taifa President Uhuru Kenyatta. Tuliona vile roho yake anakusudia ni tofauti na vile nyinyi mnaonanga dance kiasi kwa stage ya BBI rallies. Anataka umoja iendelee. Na hiyo ndio tunataka sisi. Kuna vitu ambavyo tumeangalia. Hata sisi sasa tumesema hii BBI ikiwezekana, tumeona kuna watu wanataka kuja na regional governors. Sisi sasa tunataka hata limit ya governors itolewe ili kwamba hata sisi governor yetu anaweza kaa hata kama ni miaka 20 awache kama hapa imekuwa maendeleo. Viongozi na wakazi kutoka eneo la Bonde la Ufa wanasema kwamba eneo hili lina umuhimu mkubwa kwa wakulima na wakazi ambao wanaishi katika eneo hili. Hivyo basi wale waandalizi wa mkutano wa BBI ni lazima wapatie wakazi na viongozi kutoka eneo hili muda wa kutosha wa kuzungumza wakati wa mkutano huo mjini Nakuru. Ningependa sana waongelee masuala ambayo yanaguza wananchi kwa undani sana, kwa sababu ukweli wenye huko tutatafuta muda mrefu sana ili wananchi wa chini wapate hii information ambayo imekuwa adimu sana kupatikana. Tusiongelee mambo ya BBI pekee yetu tukasahau nchi yetu imevamiwa. Kuna mambo ya corona, mnaongelea corona. Kuna mambo ya locust, tushughulikie vitu kama hizo kwanza. BBI tuongea. Ndio BBI tujajua BBI what is BBI. To entrust our leaders ambao tuliochagua wanawakilisha matakwa yetu wakati huu, na chochote ambacho wanaongelea as long as inahusu mwananchi tunakubaliana nao. Na ile mambo ambayo watu wanasema lazima wapewe nafasi kwa BBI, wataipata kwa question, they'll make a yes or a no answer to it. Mkutano wa BBI unatazamiwa kufanyika tarehe 21 mjini Nakuru, huku viongozi kutoka kaunti 11 katika eneo la Rift Valley wakitazamiwa kuhudhuria mkutano huo ili kutoa maoni yao kuhusiana na mchakato mzima wa BBI na mabadiliko ya katiba. Collins Shitiabai, Runinga Citizen, County ya Trans Nzoia.